So leo mazee tunamtegea nduguye Pastor Ezekiel tuweze kujua inakuwaje. Leo niko katika Jomo Kenyatta International Airport tuweze kupiga story naye na zaidi ya yote tuweze kujua malengo yake ni yapi kuweza kufika katika mtaa huu wa Nairobi na masuala ambayo anataka kuyangazia kabisa ni yapi. So unavyomuona ameingia kabisa ili tuweze kujua inakuwaje. Kama kawaida hii ni Kakajai TV na tunakuletea story ambazo zina trend sana kwenye mtandao wa kijamii na zaidi ya yote tunakupasha taarifa ambazo kweli zinazidi kutendeka na kuzidi kuchipuka. Mambo vipi mtu wangu hapa? Mambo sawa, mambo fresh. Kwa salama? Kabisa kabisa. Mimi najulikana kama kaka na siku zilizopita tumekuwa nao hapa ndani na zaidi ya wote nimesikia kwamba unakuja hapa ndani ya Jomo Kenyatta International Airport ili nimeweza kuja. Lakini kabla hatujaweza kuendelea mbele, kuna wale ambao wanajiuliza wewe ni nani? Labda uweze kuangalia kamera pale uweze kutuambia wewe ni nani, umetokea wapi na sio ni kipi ambacho kinakuleta hapa jijini Nairobi na umetokea wapi? Nimeshukuru sana kwanza kufika hapa na mshukuru Mungu kwa hii safari ndefu kutoka Kisumu hadi huku. Kwa majina naitwa Victor Odero Dongo. Mimi ndio kakake mdogo mchungaji Ezekiel. Kweli. Kabisa. Kwa hivyo leo nimekupata umeweza kufika hapa umetoka Kisumu. Labda safari kutoka Kisumu hadi Nairobi imekuwaaje? Safari imekuwa fresh. Ndio ni ile maka safari safari na leo story na safari lakini. Kweli, kweli. Ya imekuwa tu fresh, nimefika salama na mshukuru Mungu. Kabisa. Tuseme haraka upesi, wiki iliyopita tumekipiga interview hapa ndani nawe tukizungumzia ndugu yako Pastor Ezekiel. Je, anaendelea vipi? Maswala ambayo yanazidi kumsibu ni yapi hasa? Kama mnavyojua, wa Kenya wanajua, hata si Kenya peke yake lakini dunia nzima inajua kuwa kuna watu ambao wanamsumbua ndugu yangu. Kuna watu ambao wanataka haki yake. Ila sasa unajua amefungiwa account zake. Na hizo ndizo tunajaribu kuwa zifunguliwe kwa sababu kuna watu ambao wanafeed kutoka hiyo account zake. Kabla hujafika hapo bwana, kuna wengi kwenye comment section wanasema kwamba wewe sio ndugu yake. Labda uweze kudhibitisha kabisa kwamba wewe ndugu yake kivipi na haswa ni kipi ambacho kinakufanya wewe ukue ndugu yake wa kwanza kabisa maamwisho mwisho? Ah, wa Kenya wako, wa Kenya ni wengi na watu unajiona leo watu wanasema. Watu hawafanani. So kwa hivyo ukipata wengine hawaamini. Sio hata wengine wa kwa Yesu akasema Yesu kuwa yuko. Naam. Unajua hivyo. So mengi yatasemwa na mengi yataisha. Mimi ndio kakake mdogo. Kama umesikia nimesema vipi? Wewe ni kakake mdogo. Kakake mdogo mchungaji Ezekiel. Kweli ni kipi ambacho kimeweza kutoa Kisumu bwana, umekuja Nairobi, labda ukwenda Mombasa kuweza kumuona ndugu yako? Nimekuja kutoka Kisumu nimefika huku Nairobi kwa sababu ya akaunti zake. Hii ya kuwa kuna mtu pale serikalini ambaye kazi yake tu yeye ni kusema tu yafanyike. Funga akaunti za fungwa. Mshike yashikwa. Sasa nimekuja huku ili angalau kwa heshima zake waone kumbe heshima zake ndugu yake amefika huku waweze kufungua akaunti. Kabisa. Akaunti zake ziliweza kufungwa baada ya koti kuweza kuamuru kwamba ziweze kufungwa. Je, unahisi kwamba zimeathiriki vipi masuala na ndugu yako? Mambo safi ni madirekta wangu, uko salama. Basi labda tuweze kujua kipi ambacho kilisababisha zikaweza kufungwa na je ni kipi ambacho kimeweza kusimamishwa? Choni kueleza, unajua kuna watu ambao wanatamaa wa Kenya, kuna watu wanatamaa wanataka yani wanatamani kuwa zile pesa zingekuwa zao. So kwa hivyo sasa zile kwa sababu zile pesa wana ile tamaa nao, sasa ndio maana wanataka kuzifunga ili wapate. Chao nikwambie kutoka kitambo kwenye Biblia. Naam. Sadaka iko inatolewa ushuru. Ni kama wanataka kuleta hiyo kitu na tunajua, si hata tujui. Tunajua. Kama umeshindwa kuchukua pesa kutoka kwa wananchi, tafadhali wasiingilie neno la Mungu ati kuchukua kodi. So kwa hivyo hiyo ndio imefanya kwa sababu unajua watu hii serikali pia unaelewa vile inakuwa. Lakini tutazidi kuvumilia nao, tutavurutana wao hadi zifunguliwe. Haki ya mtu ni ya mtu. Kwa hivyo unasema kama ni watu ambao wana wivu na serikali imeingilia kati kuweza kufanya masuala yale. Je, nimekuuliza swali rahisi. Ni kipi ambacho kwa kweli unahisi kwamba kimesimamishwa ili mnataka sana zile account ziweze kufunguliwa? Acha nikueleze. Pastor Ezekiel unavyomuona hivi. Kuna wajane ambao wanakula kutoka kwa ile account zake. Kuna wanafunzi ambao wanalipiwa karo kupitia zile account zake. Kuna yatima ambao akona mashule za yatima pale. Wanakulia kutoka kwa nini? So kwa hivyo hizi account zimefungwa hivi, kuna watoto ambao hawajarudi shuleni kwa sababu ya zile account kufungwa. Kuna watu ambao hawaweki chakula kwenye meza kwa sababu ya zile account kufungwa. So kwa hivyo si tuko hivi, si usiangalie mtu mmoja,
usiangalie watu wili, usiangalie familia peke yake, lakini angalia je ni wangapi ambao wanaudhirika kwa sababu ya hizo akaunti kufungwa. Kweli kabisa. Kwa hivyo unahisi kwamba akaunti zake kufungwa zinaathiri watoto wadogo, wamama kwa wajane, wazee kwa wazito. Je, kwa malengo yako kwamba ni pesa ambazo anazipata kwa njia ambayo ni inastahili ama unasemaje? Umesikia kuna mtu amelalamika kuwa kuna pesa ambazo zimekuja pale ama amenyanganywa pale? Kuna mtu umesikia popote amenyanganywa pesa? Sijasikia. Basi, mbona ni pesa ni zalali, ni zalali. Naam. Pesa zalali. Kwa hivyo unahisi kwamba ni hujuma? Ni hujuma kabisa. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, kuna watu ambao wako kule serikalini ambao walikuja ile wakati wa kampeni, wakuja wakapiga magoti mbele ya ndugu yangu ati wapate nyota ili wafike pale penye nini. Sasa washafika serikalini. Sasa washasahau vile walivyopiga magoti, washaanza kufanya mbombo zao. So mimi nimekuja huku na naenda hadi State House. Wakati walikuja ku hawakuwa na application, hawakuwa na mwaliko. Hawakuwa na mwaliko ule eti wanakuja atuanakuja kwa ndugu yangu. Na mimi sina mwaliko, naenda hivyo. Ndio zimbaka kwa mpaka status yenyewe kweli. Kwa hivyo unahisi kwamba kitu ambacho kinakuleta Nairobi ni kwenda kutafuta rais ili uweze kumfikia, uweze kujua inakuwaje. Je, unahisi kwamba masuala yako yatafanikiwa? Manake kufika pale lazima ukue na mwaliko. Mbona yasifanikiwe? Kwa sababu wao walivyokuja kule kanisani Mavueni walipiga magoti na maombi yao ilifanya nini isikike? So mbona mimi maombi yangu yasikike nimeenda State House? Kwa hivyo unahisi kwamba utapewa nafasi ya kuingia mle ndani kuweza kumuona rais? Na imani kuwa nitapewa. Na imani nimetoka nyumbani nimeomba na imani kuwa nitapata. Iwapo utafanikiwa, je, ni kipi ambacho unaenda kumwambia rais mwenyewe? Naenda kumwambia rais ya kuwa nataka kumhesabia ni watu wangapi zaidi ya watu 5,000 wanasaidika kutoka kwa hizi zile account anapozifunga hivyo. So sasa hivi amefunga hivi kuna watu 5,000 ambao hawali kwa sababu ya zile account kufungwa. So kwa ujumla, kwa amani yake, kwa uzuri wake, tulimpigia kura kwa sababu ya uzuri wake. Afanye halali na afanye kitu ambacho kinaweza kufanya wafresh wa Kenya afanye nini? Waweze kufanikisha shughuli zao. Pale pale kuna mchungaji mwingine ambaye aliweza kukamatwa kule Mombasa kwa ajili ya kuweza kuwalagai ama kuweza kuwa inatajika kwamba aliweza kuwadanganya washirika. Je, yeye bado hajaweza kuachiliwa? Je, unahisi kwamba ni vizuri ndugu yako kuachiliwa na Makenzi kuachwa ndani? Ndugu yangu alishikwa na akaenda kule gerezani sivyo? Mashtaka ilisomwa na alipatikana ana hatia. Mbona akamwacha Makenzi kule ndani? Sielewi. So, kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, kama ameshikwa, kama ana hatia, koti iko inaamua. So yeye ashikwe, ashikwe. Kama ana makosa ashikwe. Yeah, ashikwe. Makenzi afanyweje? Makenzi ashikwe, mimi nakwambia. Ashikwe kama ana makosa ashikwe, si ana kuna koti. Kuna koti. So kama ana makosa mbona asishikwe? Ungepewa nafasi kama jaji mkuu kwenye koti kuhusiana na kisa ama kesi cha Makenzi, ungefanya vipi? Mimi sitaki ni mhukumu kwa sababu mimi sina huo uwezo. Lakini kama anakosa, serikali iko, serikali ina mkono mrefu na serikali ya jua. So kwanza saizi nasikia kwanza kuna wale wameka watu pale wanachunguza zile vifo za wale watu wamekufa. So kama ana hatia ashikwe. Ashikwe. Nani mtaje? Watu wanataka kujua, sema nani na nani kama ana hatia ashikwe. Yule si umeniuliza nani? Umeniuliza nani? Yeyote tu kama ana kesi, yule mchungaji ni kama mtu yote tu. Ni kama ndugu yangu ni mtu yote tu. Alipelekwa kule ndani na kapatikana na hatia na akaachiliwa. Na iwapo utafika kule kwenye ikulu na akaunti za ndugu yako zikose kufunguliwa, je, unahisi kwamba utakifanya nini? Itakuwa ni hujuma? Itakuwa ni kitu ambacho si cha kawaida, itakuwa ni kitu ambacho ikawa ni dharau, itakuwa ni kama kuna kitu ambacho wana aim kutoka kwa ndugu yangu. Lakini sasa mimi nasema hivi, mimi natumai na vile maombi ambayo nimeomba kutoka nyumbani mimi nasikika, yani unaelewa. So nitafika kule na mimi nina imani kuwa itafunguliwa. Una uhakika ulikuwa mlimani kuomba? Yana mmoja kwenye comment section pale alisema kwamba ulidanganya kwamba ulienda mlimani kuweza kumwombea ndugu yako. Unadhibitisho? Sa uzuri hatukuwa na mtu. Na mimi ndo najua. Hata ukiwa pale chumbani kwako unaomba, hakuna mtu yajua. Itakuwa ni wewe peke yako. So kama waamini, waamini mimi hakuna kitu ameniwekea chakula kwenye meza. Nilikuwa mlimani nikiomba na akafunguliwa.
kweli. Na sasa nimetoka nyumbani, nimeomba na nakuja state house, nakuja na najua account zake zitafunguliwa. Maneno yako ya mwisho kwa mchungaji ndugu yako Ezekiel ni yapi? Ezekiel, acha endelee kumtumikia Mungu. Naam. Kwa sababu najua yote yalikuwa wote kwenye Biblia. Na yote yalipita, Yesu aliteseka na mwisho aliokuwa watu. So mimi na imani kuwa mchungaji Ezekiel, wacha tuendelee na kazi ya Mungu na mazuri yanakuja yako mbeleni. Kweli kabisa. Shukran. Nyota ya kwako unajui kama uliipata, manake kwenye interview ya kwanza tulipopiga nayo ulisema kwamba nyota bado. Umeipata nyota bado? Za ndani hizo. Za ndani hizo. Mshukuru sana. Tuongee na haraka tafadhali. Shukran sana kwa kuweza kutupa muda wako. Shukran sana kwa kuweza kusema kwamba unaenda kule kwenye ikulu, na kutakia kila laheri utakapofika, msalimie rais. Nimeshukuru sana. Asante sana. Tumekuwa tuki hang out na nduguye mchungaji Ezekiel hapa ndani ya Kaka JTV tukiwa na Kenyan muziki, na zaidi ya yote tunakuletea stories ambazo zinazidi kutrend hapa nchini Kenya na zaidi ya yote East Africa. Usicheze mbali, maana hapa ndani tunapiga stories za kweli, na kama unashuku finya pale notification button ili tukiachilia story kama hizi uweze kwanza kuweza kuzipokea na kuweza kuzitizama. Hadi wakati mwingine, mimi naomba ku sign out. Hii ni Kaka JTV, au sio? Peace.